Kuna watu wanaweza kuingia kwenye hasara kubwa kwa sababu ya tabia ya kuazima vitu. Ni vizuri ukajizuia vile visivyo vya lazima kuazima, usiviazime. Kwa sababu vingi tunavyoazima vinaweza kuharibikia mikononi mwako, alafu ukajikuta umeingia kwenye hasara kubwa au madeni makubwa, au ukaanza hata kukimbia watu ambao uliwaazima vitu kwa sababu huna uwezo wa kukirejesha kwenye hali kilivyokuwa. Biblia inazungumza kuhusu swala la kuazima katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 6 aya 5. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 6 aya 5. Tunaandikiwa maneno haya: lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Ni habari ya wana wa manabii wakati wanakata boriti na kwenda kujenga makazi. Huyu mmoja alitoka akaenda kuazima chuma cha shoka, kwenda kuazima shoka ili akate boriti. Jambo la kwanza, hakutoa taarifa kwa nabii kwamba anakwenda kuazima. Hatari ilipompata ndio anaanza kujieleza. Mara nyingi sana na sisi tunaweza kwenda kuazima. Tulio kwenye ndoa tunaweza kuazima vitu bila kuwashirikisha wenza wetu. Watoto wanaweza kuazima vitu bila kushirikisha wazazi. Tumekuwa na maisha ambayo wakati yameharibika ndio tunaanza kusema. Na hii ni hatari kubwa sana kwa sababu unaondoa uaminifu. Sasa kama angalishirikisha mapema, pengine nabii angempa suluhisho jepesi la jambo hili. Ashukuriwe Mungu kwamba chuma hiki kilielea kutoka mtoni kwenye maji. Ninajua pia na wewe ambacho umeharibu, Mungu atakusaidia. Mungu atakutia nguvu, Mungu atakuneemesha, utapata nguvu ya kuweza kurejesha kwenye hali yake. Lakini ni vizuri sana kujikontrol, kuwa na kiasi. Usije ukawa unaazima vitu ambavyo kwa kweli hutakiwi kuviazima, alafu vikakuingiza kwenye hasara, vikakuingiza kwenye maisha ambayo hukupaswa kuyaishi. Kama ungevumilia ukawa na kiasi, usiviazime hivyo vitu. Vingine sio vya lazima, lakini tunakwenda huko kwa sababu ya tamaa za kwetu wenyewe ndani. Tunajikuta tunalazimika kuviazima ili watu wajue kwamba na sisi tuna kitu fulani, tuna jambo fulani. Kwa hiyo Mungu akusaidie ndani ili usije ukaangukia kama ambapo huyu bwana ameangukia. Ilikuwa ni tabia ya Wafilisti, hawakutaka kuwapa chuma wa Israeli, walitaka wakiazime ili waendelee kubaki watumwa. Sasa na wewe usije ukafikiri tabia ya kuazima vitu ni nzuri. Kama iko huko ndani, anza kuicontrol, anza kujizuia, anza kuondokana nayo ili neema ya Mungu ipate kudhihirishwa kwako. Ninajua Mungu atakusaidia pale ambapo umeharibu kwa namna yoyote, na Mungu atakubeba, atakutia nguvu. Kama ni chuma kimezama kwenye maji, chuma kilielea. Mungu atakushika mkono na kukusaidia. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru na kutukuza. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umesema naye wakati huu. Bwana, ninaomba neema yako imfunike mahali popote ambapo aliazima kitu na kimeharibikia mikononi mwake. Vingine aliviazima kwa makusudi ambayo yalikuwa ni ya lazima kabisa, na vingine ilikuwa tu ni kiu ya ndani ya mwili, tamaa ya ndani ya mwili. Rehema yako iwe juu yake, ukamtie nguvu aweze kurejesha kitu hicho katika hali yake na kurudisha kwa mtu aliyemwazima. Neema ya kwako na fadhili zako viwe juu yake. Bwana, ukamsaidie, ukamtie nguvu tangu saa hii anaposikia ujumbe huu, awe na moyo wa kiasi ndani yake, asiazime visivyo vya lazima. Na mkono wako uwe juu yake katika vitu anavyoviazima ambavyo ni vya lazima, ukafunike damu yako visiharibike mikononi mwake. Neema yako iwe juu yake daima, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki.